Ni siku ina ambapo idara ya kazi ya jumuiya na mishati ndani mwa tarafa ya Moba imeanza kazi ya kutengeneza upya sehemu mbaya ya barabara katika barabara kuu inaunganisha kitongoji cha Kirungu na cha Moba Poro. Kwa mujibu wa mkuu wa idara, kazi hiyo inaendelea vizuri. Zakwani Jafari amefahamisha ya kwamba kazi inafanyika kwa pesa iliyotolewa na mbunge wa taifa Kristian Mwando Kabulo. Wakati huo ameomba kwanza kwa serikali na kwa wabunge wengine kujitolea kwa ajili ya kutengeneza upya barabara ya tarafa ya Moba. Japokuwa madifikulte ya mvua, lakini kazi inaendelea mzuri. Tunaendelea kutumika mzuri kwa sababu basi ilikuwa mubaya zaidi, lakini kazi inaendelea pia. Ndio huyu udongo ambaye tunamwanga sehemu hii hapa unatoka kukilima ya Songola katika simetiri ni kule babiana bako bana kata. Ndio kazi inafanyika kwa msaada wa mzee Christian Mwando Simba. Ndo alifinanse 2,500,000 francs congolais. Ndo yenyewe ni kuomba tu kwanza kwa gouvernement yetu izidi kutuapuye kama vile iko nafanya ma territoire nyingine, bazidi kutuapuye vile vile na wanabunge wengine wenye wako na ule moyo wa kujitolea ili kutengeneza barabara yetu ili tuendeleshe kazi kama vile inafaa. Mtafahamu ya kwamba barabara hiyo kuu inakaribia kilomita 13 inaunganisha kitongoji cha Kirungu na cha Moba hapo ipo hivi sasa katika hali mbaya inayolazimu serikali kwa ukarabati upya. Nikiripoti kwa niaba ya Runinga Leo Njo Leo, Isidoro Kashulo toka Moba, Jimbo la Tanganyika, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.